Y ya. Brother, ni kwa poa. Sawa usen ngoja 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 usikae niko na haraka nilikuwa nataka nilikuwa nataka kutoka. Lakini wewe na wewe si ngoja nikuchapie story ya. Ngoja, ngoja. Ngoja. Ya ada pressure sasa. Au sitape brother, sitape bana, usitape. Ari chakula, mzee chakula mzee nani? Wanasikia? Ile chakula ni just. Egesa vitu baridi. Ah, tell me.